No, you are not going to escort. This is my. If you are not an SDA, nimekata. Bas, wana nimbaya kama ni hivyo na wengine wanajiunga mimi na simama kwa mpango wa Mungu. Kama wewe sio SDA, move out. Nasirikisha na wale. Ungesema tu hivyo straight. Time is over, mumulete mimi na rudi. Ama nifunge gari niende. Mimi SDA. I go. Mimi si SDA. This is not Babylon. Mais o que é isso?